Leo tuangalie trend pamoja na liquidity. Sasa tunapokuwa tunasema kwamba trend, tunakuwa tunaangalia zile yale maeneo ambayo market ilikuwa mwanzo na ikaenda sehemu nyingine, tarudi pale pale na ikaenda sehemu nyingine. Kwa mfano tukisema trend hapa, tunamaanisha kwa mfano hapa kama ilikuwa ni support, market ilikuwa ina tengeneza higher low. Hapa tunasema ilikuwa ina trend kuelekea wapi? Kuelekea juu, sawa. Lakini vile vile kama ilitoka juu inatengeneza lower high kwamba hapa ilikuwa ina trend kuelekea wapi? Down. Hii ndo down trend. Zingine trend unaweza kukuta kwamba iko ina consolidate katika sehemu moja ambayo tunasema kwamba ni sideway trend. Hizi hapa nadhani kila mtu anazijua kwenye forex. Naona eh? Sasa kwa leo mimi nataka nifundishe ni namna gani unaweza ukatambua trend iliyo sahihi. Sawa? Ukatambua trend katika time frame kubwa. Unaitambuaje trend na unatambuaje nini? Liquidity. Sasa tunaposema liquidity, liquidity ni yale maeneo hatari ambayo market inayatengeneza ili iweze kumdanganya trader aingize order aweze kwenda upande ambao sio sahihi. Unaona eh? Kwa liquidity tuseme ni yale maeneo ambapo watu wanaweka stop loss, ni sehemu ambako order zinaingia. Sawa? Lakini tukizungumza liquidity pia ni ule wingi wa orders ambazo ziko nini? Ziko sokoni. Sawa. Kwa sasa tunachokifanya hapa, tunataka tutambue hivi vyote ni namna gani unaviona katika nini? Katika chati. Kwa mfano hapo naangalia jinsi market ilivyokuwa katika wiki ile iliyokuwa inaanza. Nadhani kama kumeangalia video ile tuliyofanya, tulijaribu ku analyze hii pair na tukamaliza. Sasa tunaposema liquidity, ninataka mnielewe kitu kimoja nikiwa ninasema liquidity. Nikiwa nasema liquidity inamaanisha equal lows. Equal lows au equal high pamoja na nini? Na trend line. Sawa. Manake tunasema kwamba liquidity, kuna liquidity za aina mbili. Liquidity za aina ngapi? Aina mbili. Zipo liquidity za support and resistance. Sawa. Zipo liquidity za nini? Za trend line. Hizi ni liquidity ambazo inabidi tuzione leo. Sasa unazitambua vipi? Kwa mfano market ikiwa ina move namna hii hapa. Sasa ikiwa inarudi juu inaweza katengeneza iko high namna hivi afi kaje ikazipiga ndio inakuja kureact hapa juu. Naona? Alafu ndio endelee chini. Kwa haya mazingira yanayokuwa hapa ndio sisi tunayaita nini? Liquidity. Kwa hiyo inatengeneza zile support and resistance ambazo ni support and resistance ambazo ni danganyifu. Yaani ni kwamba inakudanganya uingie ili iweze kufanya nini? Iweze kukupiga. Sawa? Kwa hiyo maana yake sasa market inapokuwa ina move lazima kwanza ujue liquidity ziko sehemu gani ili uweze kuingia sokoni ukiwa unafanyaje? Unajiamini. Kwa tunasema kwamba zile equal lows iko high na trend line. Zile ndo tunazoziangalia kama nini? Kama liquidity sisi. Kwa mfano tuangalie hii nanili hii pair ambayo iko hapa mbele yetu. Hii pair ni euro USD. Hii tulijaribu kwa analyze, tuliangalia kwamba market ilivunja hapa. Sawa? Kiangalia ni kwamba market ilivunja katika hilo eneo hapa. Ikatoka katika hii zone ikaenda zone nyingine, lakini last bearish candlestick, bullish candlestick iko hapa. Hapa kuna order block. Lakini katika order block kuna imbalance. Sawa?
Kwa unaangalia imbalance ilikuwa imetokea hapo baada ya order block. Kwa sasa tukaangalia market hapa itafanya nini. Angalieni process market iliyokuwa inafanya hapa. Hapa kuna mtu anaweza akasemaje? Akachora hapa hivi. Kuna mtu anaweza akachora hapo akasema hii ni support na nini? Na resistance. Akiwa anategemea market ikija kufika hapa itareverse kwenda wapi? Kwenda chini. Lakini angalia kilichotokea. Kilichotokea market imevunja, imepanda juu kwenye imbalance. Alafu ndio ikafanyaje? Ndio kaenda chini. Kwa maeneo haya ndio sisi tunasema na liquidity hapo. Kwenye account kuna ngapi? Kwenye account kuna ngapi? Hii nimetoa dola 50. Nimeacha dola 10. Inabidi urudisha dola 50. Mhm. Aina na 50 na kwa ngapi? Yaani mwisho wa mwezi. Unachukua ile. Eh, mkimaliza mtasema mjaelewa sio? Piga kelele fresh. Kwa maeneo kama haya ndipo inakuwa ni liquidity yani. Sasa ukiingia katika time frame ndogo labda wani hawa ukaanza kuchora zone zako, unachora support na resistance. Hapa lazima ungechora kwamba hii ni nini? Ni resistance, kwamba market ikija hapo juu itahold hapa, itaenda juu, itahold hapa, itarudi chini. Na ikibadilika kuvunja hapa utasema ni break and retest. Manake itakavyorudi hapa utaingiza order za kubai. Ukitegemea kwamba market inaenda wapi? Inaenda juu. Lakini angalia ilipofika hapo imerudi pale pale kwenye imbalance na kuendelea na nini? Na kuendelea na safari ya kwenda chini. Kwa kitendo cha kutambua maeneo kama haya ndicho sisi tunasema kwamba unakuwa unatambua nini? Unatambua liquidity. Naona eh? Kwa hapa ndo jinsi inavyokuwa. Hii hapa kuna mtu mwingine anaweza akachora labda akasema hii ni nini? Ni trend line. Akachora trend yake pale. Kama hapa nilivyokuwa nimechora kwamba labda hii touch yangu ya kwanza hapa ni same touch na hapo touch nyingine hapa. Akasema kwa sababu ilitouch hapa, ikatouch hapa, sasa inakuja kutouch hapa na kwenda wapi? Kwenda chini. Kwa hiyo ikifika hapo ana sell. Lakini angalia kinachotokea ni kwamba inapiga stop loss zao, alafu ndio inaelekea ule usawa. Sawa. Kwa hiyo hizo ndizo liquidity zinavyokuwa. Kwa mfano kama hapa kuna mtu anaweza kaona support na resistance, kuna mtu anaweza kaona nini? Kuna mtu anaweza kaona trend line. Sawa. Kwa mazingira kama hayo ndio sisi tunayaita nini? Tunayaita liquidity. Naona. Yaani kwamba market ikija kureact sehemu inakuwa imetengeneza mazingira fulani ambayo ni danganyifu ili iweze kumkamata mtu. Naona eh. Kwa mfano kama hapa unaona kwamba market ilikuwa wapi? Ilikuwa hapa. Unaona hapo juu? Hapo ndipo mwisho, lakini kuna order block fulani iko hapa huko nyuma. Sawa. Kwa haya ni mazingira ambayo market inabidi irudi. Lakini ilirudi mara ya kwanza ni kama haikufika fulani, ikaendelea chini. Haikufika kwenye TP ikarudi. Sasa ilivyorudi unakuta mtu labda kama aliingia hapo anakuwa anataka kufanyaje? Ame break even au ameweka stop loss karibu. Kwa hiyo inarudi inatuma mkia. Unaona? Ili uweze kufanya nini? Kumtoa. Sawa. Kuna mtu mwingine hapo hapo anaweza akasema bwana hii ni downtrend. Ndio kweli umeitambua downtrend, lakini akafanyaje? Akaweka touches zake hivi. Kwamba hapa ni first touch. Anasema kwamba hapa ni first touch hapa. Second yake hiyo. Anategemea kwenye third hapa afanye nini? Afanye biashara.
Ni kweli hapa inabidi iteremke market, lakini yenyewe market inampiga nini? Inampiga kwanza alafu ndio inadondoka. Kwa sasa wewe ukiona elewa lazima bado una consider nini? Hili eneo tu. Kwa wewe haudanganyike na hizo trend line wala nini. Sasa hizo ndizo liquidity. Unaona eh? Hizo ndizo liquidity ambazo ziko kwenye nini? Kwenye trend. Sawa eh? Mara nyingi sasa iko hivi. Kama ni liquidity za kubai, yani kama trend inaenda chini, manake tuna sell. Mara nyingi itakuwa inatengeneza nini? Mazingira ya kubai. Lengo ni nini? Udanganyike uingie katika upande ambao si ambao sio. Ona. Kwa mfano kama hapa unaweza ukaona kwamba market inaweza hapa ilikuwa ina trend namna hii. Sawa. Unaweza kuona kwamba market ilikuwa inafanyaje? Inaenda juu. Kwa hiyo ilivyokuwa inagusagusa hapa inatengeneza mazingira yale mtu udanganyike. Kwa mfano kuna wengine wao wanatumia zile strategies za buy strike. Kwa mfano kama hapa unaona ni moja imetouch hapa, unajua hapa inaenda juu. Lakini hapa haitaweza kwenda kuvunja juu. Inaenda kureact hapo, alafu inarudi kwa nguvu sana, inakupiga. Unaona eh? Ikirudi kwa mfano unaziona kama hizi hapa correction zilizoko hapa. Hii hapa ni order book hii. Lakini trend inaenda wapi? Inaenda chini. Kwa hiyo ukibai hapa wewe unajua hautaweza kutoboa kule juu. Yaani hii hapa ni short term structural test, inaenda kureact sehemu ili iweze kuendelea na nini? Na safari. Sawa eh? Kocha kwanza lazima utambue trend. Trend inaenda wapi? Sawa? Hizo liquidity nadhani tumeelewana kidogo kwenye liquidity. Tutafanya mifano zaidi nadhani kwenye mentorship. Tutafanya mifano zaidi na nini, lakini ambacho naweza kusema hapa ni kwamba lazima utambue trend inaenda wapi cha kwanza. Utambue ni levo gani ziko sawa, utambue ni sehemu gani kuna trend line. Naona. Kwa sisi kiufupi ni kwamba hatuta trade trend line, hatuta trade nini support and resistance, lakini tutazijua, tutazielewa ili tuweze kufanyaje? Tutazijua ili tuweze kufanya nini? Kuzitambua tusiweze kukamatika. Kwa mfano unaweza kaona hapa. Unaangalia hii level hapa. Unaona hii level hapa pamoja na hii hapa. Hizi ni kama ziko sawa. Kwa hiyo ukikuta mtu hajazoom soko vizuri, anaweza akasema hii ni nini? Hii ni support na resistance. Ni kweli? Iligusa mara ya kwanza, ikarudi mara ya pili akapata hela, ikarudi mara ya tatu hiyo hapa hapa amepata hela. Sasa wakati inarudi, manake itakachoenda ukifanya itaenda kutafuta level za huku chini. Kwa manake huyu atakaye buy hapa kwa mara nyingine ambaye anategemea labda soko litakuja hapa, inaweza ikaje ikajifanya na buy kidogo afi ikampindua mpaka wapi? Mpaka chini. Unaona eh? Ndio maana mimi projection yangu ni kwamba market ifike huko alafu iende wapi? Huko chini. Sawa? Kwa hiyo iko rose, iko high, trend line, hizo ndizo nini? Ndizo liquidity. Sawa? Kwa mfano unaona kama hapa. Yaani hata aliyeingia kwenye time frame ndogo amepigwa error. Hizi ni iko high. Kuna mtu anaweza akasema hii ni touch ya kwanza, basi ya tatu mimi naweka nini? Ya kwanza, ya pili, ya tatu nitaweka error. Lakini market ikifika hapo unakuta inachelewa. Na wakati inafika hapo ndo news inatoka. Kwa hiyo kitoka news, yani unapigwa ndani ya sekunde account kuna imeungua yote. Haya. Kwa hizo lazima usitambue kwamba haya mazingira ni mabaya, sipaswi kutrade. Lakini lile eneo ambalo kuna imbalance, kuna order block ambayo inaelekeana na trend, wewe huko ndo uweke macho. Subiria kule. Kwa maana anakuambia kwamba lazima uwe na uvumilivu katika nini? Katika forex uwe na uvumilivu. Uvumilivu sio kwamba umvumilie mentor wako au umvumilie sijui nini nini, hapana. Usubiri setup ifanye nini? Iive. Yaani sio unaona tu MT4 unaweka order. Naona MT4 unaweka order, hapana. Lazima ufanye nini? Usubiri.
kusubiri setup yako iive. Kwa sasa hii ndio liquidity. Tuende kwenye kipengele cha kutambua trend kwa mfano. Trend, ngoja nihame. Haya. Sasa katika kutambua trendi, lazima uelewe. Uelewe kwamba bwana hii trendi inaenda wapi. Kwa mfano hapa unaangalia, market huwa inafanya kitu kinaitwa zone to zone. Nadhani kama kuna mtu amesoma mambo ya zone to zone trading, ameshaona. Naona. Kwamba market ilikuwa hapa. Naona. Ilikuwa katika vipengele hivyo hapo. Kwamba ilicheza katika hii level, ikaje ikashuka chini, ikaanza kucheza katika level hii hapa. Hapa ndipo imevunja. Mwezi uliopita ndio iweza kuvunja chini hapa. Na hii hapa ndio confirmation yangu ya kwamba hii market lazima ifanyeje? Iteremke. Sasa inateremkaje? Lazima iteremke baada ya kufeel imbalance. Sawa? Manake hapa imbalance ilikuwa wapi? Mkia wa kendo ya kwanza hii. Kendo ya kwanza hapo na hii lazima zishikane. Kwa hiyo ndo maana ilipofika hapo mimi kule ndo maana nina order za kuseri. Kwa sababu nilijua hizi kendo tatu za mwisho, hii hapa imeweka mkia hapa, hii hapa imekuja. Sasa mkia wa kendo ya kwanza na ya kendo ya tatu lazima angalau vigusane. Hapo ndo nimejue kwamba imbalance imefanya nini? Imeondolewa. Sawa? Kwa hapo ndio reason ya kwenda kuseli pale. Kwa kabla haijafika kule mimi usinge niona sokoni. Nilikuwa ninasubiri mambo yafanyeje yakamilike hapo. Sawa. Kwa sasa unaonaje trendi? Lazima market ilipowahi kufika irudi tena. Unaona? Kwa ikivunja structure ya kupanda tutakuja kuondoa liquidity za hapa. Hiyo ni miaka ninazungumzia inayokuja. Tutakuja kuondoa liquidity za hapa. Na mwisho wa siku tutaenda kuondoa liquidity za hapa. Sasa hiyo ni miaka na miaka. Kama hii hapa ni toka 2012 hapa. Kwa manake hapa 2030 huko. Ndio inaweza ikawa inapanda katika mazingira hayo. Sawa. Hizo ndizo level za market. Sasa kwa sasa hivi ilikuwa imetoka hapa inaenda kukusa level ya chini. Manake sasa resistance yetu kubwa ilikuwa hiyo hapo juu. Support yetu kubwa ilikuwa wapi? Hapa. Sasa market imeweza cross chini yake. Kama imeweza cross chini, hii tayari mimi inaniambia tunaelekea wapi? Down. Bado ni down trend. Sasa ukitoka hapo unaenda direct kuangalia zile structure yani. Zile zinavyokuwa zinavunjwa. Sasa ukifika hapa unaona kwamba zile lower lows ndio zinazovunjwa mpaka mwisho kabisa, unaona ilivunja wapi? Hapo. Sasa kama ilivunja hapo, kulikuwa na nini hapo juu? Eh? Hapo juu kulikuwa kuna nini? Rusty dust bearish candlestick. Ipo hiyo hapo. Juu. Kwa tulikuwa na kendo gani? Hiyo hapo. Hiyo hapo ni order block. Hapo. Lakini tulikuwa na flip. Yani ile break and test ni same. Lakini baada ya hii order block kuna nini? Kuna imbalance. Kwa hiyo katika eneo la flip kwenye imbalance, hapo ndipo wewe inabidi uanze kuweka order. Ndio maeneo yenye possibility ya kufanya nini? Ya soko kugeuka. Hapa soko lilipo linaweza likarudi mpaka hapa kwenye order book hapa alafu likaenda chini, au linaweza hapo lilipo likaenda mazima kwenda chini. Bosi samani. Naam, naam. Ukisema imbalance unamaanisha nini hapo?
imbalance. Yes. Yani imbalance inamaanisha jinsi kendo zinavyokuwa zimepangiliwa. Sawa? Kwa mfano. Ndio. Kendo zikiwa tatu kwa mfano. Kwa mfano hapa sio unaona hii kendo ya order block hii. Ndio. Na kendo inayofuata na hii nyingine inayofuata hii. Ndio. Unaona hii kendo ya tatu ya kwanza hii ambayo ni order block na kendo ya tatu hii hapa hazijagusana. Ndio. Sasa huu wazi ambao uko katikati. Ndio. Huu wazi ambao uko katikati kati ya hii kendo na hii mkia hii hapa. Ndio. Unasikia? Hiyo ndio imbalance. Kwa hiyo maana yake market ikiendelea kwenda chini lazima ije irudi kubalance sasa. Kwa hiyo ili irudi kubalance maeneo hayo na irudi kubalance ndipo tunapatia reversal. Kwa hiyo ndio reason sasa ya kwamba kwa sababu kuna structure hapa hii imbalance haiwezi ikawa feed yote mpaka juu. Inaweza ikawa feed lakini hata ikifika katikati tu kwenye structure hii hapa ambazo ni touches hii hapa na hii hapa, si ndio? Ndio. Inaweza ikaja tena kuwa touched hapa. Na msingi iko katikati ya nini? Ya imbalance. Yes, structure. Okay. Imbalance. Kwa hapo inaweza ikawa ni reversal ya kwenda chini. Kwa maana yake kama una trade uwezo ukasubiri market ifike kwenye order block. Sio kila order block kwamba market itakuja ifike. Lazima uangalie na vigezo vingine kama hizi hapa, structure ambazo tunazita flip pamoja na imbalance. Angalau ifike katika 50% ya nini? Ya imbalance. Kwa hapo unapata kwa unaangalia kwa kuanzia juzi hapa entry ilikuwa tayari imeiva ikateremka ikarudi pale pale ikarudi ndio hivyo naona ndio nilichokuwa na kwa kwenye hizi daire mimi ndio naangalia hizi structure za higher high higher lows juu hizi hapa ndio nakuwa naangalia huko naona kwa najua mimi market kwamba inafanyaje inaendelea downtrend na mwisho wa siku mpaka ije kuvunja wapi? Ije kutoboa hapo chini, iende huko. Kwa sababu sijaona structure kubwa ikivunjwa kufanya uptrend. Sawa? Kwa hiyo ikifika hapo sasa kwa mfano, wewe umeshamaliza kufanya nini? Umeshamaliza kuona hizo flip zako na nini na imbalance yako. Wewe inabidi urudi uangalie katika time frame ndogo. Mimi ninaingilia wapi? Hasa hapo ndo naenda moja kwa moja kwenye daily. Sawa. Ukifika huku unachokifanya wewe ni kuangalia katika hizo flip zako wewe kuna structure gani? Sawa. Kuna nini? Unaona kuna touches za namna hii. Kwa unaweza ukasema kwamba mimi ninaingilia hapo. Kwa order ya kwanza ilikuwa inabidi ingilie hapo katika mstari huu. Uhold loss kidogo hapo, ikupeleke faida ikurudishe kwenye hasara kidogo. Hapa inarudi, market inapenda kwenda. Ikiona order ni nyingi, inarudi. Kuna watu wame break even, kuna watu wamefanyaje. Kwa market maker wanarudi kufanya kama kuregulate. Kuna watu wakiona hii movement inakuja hii. Hii hapa. Wapo watakao sema hii ni break and test. Wapo watakao sema kwamba hii sio correction kwa hiyo hatuwezi tukaenda chini. Kwa hiyo kinachotokea mtu ataanza kuchora. Atasema hapa hivi. Bwana hii hapa ni break and test, hii market inaenda juu sana. Kwa atatoka. Kwa order zinapotoka manake market maker wao wanafanyaje? Wanasepa wanaenda zao. Wanaenda chini. Unaona? Bado kuna mtu mwingine atakuwa amesubiri hapa. Sio, amesubiri wapi? Hapa atasema haka ni ka support. Ukienda kwenye time frame ndogo, unajua kuna watu wanachora support na resistance katika time frame ndogo. Kuko na watu watakuwa wamesubiri hapa kwamba market imevunja hapo juu inarudi hapa. Sasa kitakachofanyika hapa, nakuta market inakuja inajifanya kama inampa kweli. Alafu inampindua kwenda chini. Sio. Kwa hivyo ndivyo namna unaangalia trendi na mpaka unapata nini? Unapata setup yako iliyoiva na unaingia sokoni. Trend usiangalie katika time frame ya daily au uangalie zini, nenda weekly.
angalia market inaenda wapi. Naona. Kwa mfano gold, hebu nione kama. Naona. Angalia. Gold naye mimi ninajua anaenda wapi. Anaenda chini. Huu gold ukiangalia kwenye MT4 amefika. Kwenye MT4. Na ukiangalia lile eneo ambalo tulikuwa tunalitazamia ni hili hapa. Kwanza tuingie katika time frame kubwa hapa. Tuaje aonekane vizuri. Unaona? Hapa tunachokiangalia sasa. Si market alivunja hapa tunaona, sio? Hapa ilivunjwa. Katoka kwenye structure hii hapa inaenda chini kwa kukimbia kabisa. Halafu inarudi kwa msoto. Sawa? Hapa kulikuwepo na setup ya kwenda juu. Kwa mtu aliyebuy hapa ilikuwa inabidi aje kutokea kwenye nini? Kwenye order block. Umeona order block hapo juu? Hiyo hapo. Candlestick hiyo. Ndio. Okay, candlestick hiyo ndio ilikuwa ni entry ya kwanza. Ni entry ya kwanza. Candlestick hiyo hapo. Kwa hiyo ikifika ilipofika hapo mimi nilichora hili box la blue nikiwa ninamaanisha kuna imbalance, kuna structure ambazo zilivunjwa, lakini kwa sababu imbalance hii hapa inaonekana iko hivyo, mimi matazamio yangu ya kwenda kununua kumseri gold ilikuwa ni kwenye aka kadoji fulani hapo hapo. Maana tukiingia katika time frame mdogo lazima tuone nini? Lazima tuone candlestick za tuone order block katika time frame mdogo. Lakini angalia imekuja imegusa kwenye order block na inaenda. Na hii hapa ni analysis ambayo niliifanya Jumapili. Hapo naona inarudi sasa hivi hapa. Hapa inachokifanya inataka iende kuchukua entry zingine. Hapo ukiingia hapo ndo unaona zile setup zangu sijui kwa Asmodo na nini. Naona. Mfano hapo unaona kuna hii level. Unaona eh? Kwa hapo inaweze kaje ikapiga watu hapo tena ikateremka, lakini entry ya hapa bado iko valid kabisa. Mimi ninamuona gold akifanyaje akidondoka. Sawa. Mimi naona gold akielekea chini. Hiyo ndio projection yangu. Sawa. Ah, kama kuna mtu ajui YouTube channel yangu, aende kule asome imbalance, kuna mafunzo mazuri ambayo nimeyafanya. Imbalance, asome nini nini ili upate uelewa, ili tukija tutakuwa tunaenda mazima wote. Sawa. Sawa. Yes, kuna wengine nimeshawafundisha, lakini somo la leo lilo zuri ni kwamba tulikuwa inabidi tuangalie nini? Tuangalie trend, tuangalie liquidity. Jinsi gani market inavyofanya. Kwa mfano unaweza kaona hapa. Wewe mwenyewe ni shahidi, unaona kabisa kwamba hii hapa ni trend tu inaenda juu, si ndio? Ndio. Yes. Sasa inavyoenda juu wewe unaweza kaona kwamba market ilivunja ili eneo haikurudi. Ikaje kalipiga hii. Tulisoma breaker nadhani nakumbuka. Kwamba hapa market silivunja chini hapa, ingebidi ikifika hapa market iende chini tena ikapavunje kaenda juu. Sasa kuna mtu anachora trend line. Anakuja labda hapa akikigusa hapa anapata leo katengeneza profit. Mara ya pili ikija kugusa anaweka mzigo mkubwa. Ile faida ya jana ni kama imerudi, anasema ah hapa inaenda chini kidogo hapa. Inarudi. Unaona? Inarudi hapa alafu inaenda kufanya nini? Inaenda kumpiga, alafu inakuja na react kwenye breaker, ndipo inaanza safari ya kwenda wapi? Ya kwenda juu. Kwa anakuwa anachanganyikiwa, hii market inafanya fanyeje? Anachora trend inapigwa, anachora support and resistance inapiga. Unaona? Hey, hello? Tunakupata. Ah, tandao ni mbaya.
Pole pole pole. Haya, unaona ndoa lakini naona nimerudi. Yes. Kwa bwana ndio hivyo yani, mtu unakuwa unachora yani unaweza kaisi hili soko likoje? Yani halikubali chochote unachokifanya. Sawa. Kwa hiyo inabidi kwanza utambue soko lina enda wapi. Afu utambue mapigo yako sehemu gani, liquidity ziko wapi. Ukisha tambua hivyo uta enjoy sana. Naona eh? Kondo hapo tulipokuwa kwamba market lazima iende hivyo na kuteremka. Hii hapa nadhani ndio tulichambua chambua juzi kwamba market lazima irudi katika haya maeneo ifanyeje iteremke. Lakini ukija kuangalia humu ndani mpaka inaenda kufika ili eneo ambapo imeanza kama kugeuka kwenda chini. Mpaka inafika hapo kuna mazingira imeyatengeneza, kwa mfano kama hapa kwa mtu wa trend line hapa ukiingia kwenye time frame ndogo sana huku unaona kabisa hii ilikuwa ni trend line, si ndio? Kwa hiyo inapiga inamrudisha ndani, yani inaweza kukufanya ukachanganyikiwa, maana ni mapigo juu ya mapigo. Sasa kuna mwingine ambaye anasema bwana hii ni downtrend. Ndio, amefanyaje trend yake? Amechora hapa hivi, si ndio? Amesema first touch, second, third imeenda. Sasa third kama imeenda, manake inabidi ifanyeje? Inabidi tengeneze. Si mnajua zile sheria za trend line kwamba lazima hii distance ya hapa ije kutokea na hapa, si ndio? Koti pia kanakuwa nayo huku chini. Sasa haifiki. Inakurudisha kwenye entry na kupiga, itakuja kurudi baadaye. Sawa? Kwa wewe unaye trade smart money lazima uisubiri. Usubiri market yenyewe ikupe setup kulingana na wewe jinsi unavyoliona soko. Sawa? Naam. Tunaelewana? Tuko pamoja. Okay, na subiri swali hapa. Sauti ndogo, sauti. Niulize swali, niulize swali kwa mtu ambaye anataka kuuliza. Ongeza sauti kidogo kiongozi. Nasema naomba niulizwe swali kama kuna mtu ana swali. Samani. Mimi nilikuwa nimebaki na swali hapa kwenye goli kidogo. Kwamba tuliona ilikuja katachi order block na kasiri imbalance. Lakini sijaelewa kwa nini naendelea ku consolidate, nataka kutengeneza range market hapa juu. Nasikika eh? Hapo nasikika. Ulikuwa unauliza kwa nini ina consolidate hapa, si ndio? Yes, baada ya kuimesha touch mpaka kwenye nani, kwenye order block, lakini bado inaendelea ku consolidate kwenye ile eneo. Haishuki chini zaidi. Haishuki. Yeah. Kushuka itashuka. Sasa inategemea imegusa katika muda gani. Sawa? Yeah. Na muda inagusa unakuta zimetokea nyuzi, sawa? Yeah. Sasa nyuzi inategemea zimefeva upande gani. Kwa unakuta imegusa, imeteremka, alafu imerudi kugusa tena. Lakini uzuri wa haya maeneo ambao ni ya kwenye order block, haya maeneo yanaweza yakaguswa hata mara mbili. Naona? Yeah. Yaani anaweza akaguswa zaidi ya mara moja. Unaona? Kwa mfano hapa unaweza ukakuta market maker wao order nzuri hazijaingia. Askia?
Yani market haiwezi kumove kama kama hamna era. Yani market maker lazima watengeneze era. Kama eneo lina pesa, market maker watafanya kwa vyovyote vile, wataleta nini? Wataleta nini? Wataleta soko litarudi pale pale. Kwa mfano unaona kama hapo. Hapa sikulikuwa na kaoda bro. Ile koje ikagusa kama mara ya kwanza hapo, ikagusa, ikakaa kama ina consolidate. Alafu ikaja kutoka mbio kwenda juu. Unaona? Kwa hicho kinaweza ikatokea hata hapa. Yaani hapa inaweza ikavunja mpaka hapa juu, ikapanda mpaka hapo tena kurudi kugusa mara nyingine. Vyote ni possible kabisa kwa sababu entry iko hapa. Tunachokitegemea stop loss yetu tutaweka wapi? Stop loss iko hapo juu ya order block. Ndio. Sawa. Ndio. Hapo manake hapa kama hujaingia umechelewa. Ukiingia sasa hivi uwe na uwezo wa kuhold kutoka hapo mpaka wapi? Mpaka huko juu. Yes. Kwa hapo ina accumulation tu inafanya. Lakini mwisho wa siku itafanyaje? Itaenda. Yes, itashuka tu lakini naweza kachelewa vile vile. Haya. Lakini samani pia